Clarification, clarification. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Speaker. Clarification, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I refuse. Oh. I refuse to be muted when I have something that I need the honorable member to clarify. Honorable Mchomba. Hold your horses. Honorable Mchomba. If you want to, you know the rules. Order. Honorable Mchomba, you know the rules. If you want to inform a member on the floor, the member must accept your information. She has said she doesn't want. Under what standing order? Mr. Speaker, the honorable member has talked about that Mr. Deputy President alisahau kunywa dawa. Tungetaka kujua ni dawa gani ambazo mheshimiwa anaongea juu yake. Na kama hizo dawa, na kama Mama Zamzam endelea. Mheshimiwa Speaker, wajua ndio makosa ya kupatia mabubu kuzungumza mheshimiwa Speaker. Mimi nimesema huenda ikawa, sijasema amesahau, nimesema huenda ikawa, nilifikiria nilikisia. Lakini mheshimiwa Speaker, kiongozi kama yule ambaye siku zote anajua makabila yote Kenya tunakaa kwa amani, tumeoana, tunaelewana mheshimiwa Speaker, anataka kuturegesha kwa makabila kama vile tulivyokuwa na mambo ya Kayabombo, kama tulivyokuwa na zile baada ya kura za 2007 2008 mheshimiwa Speaker. Watu walipoteza maisha yao kwa sababu ya ukabila mheshimiwa Speaker. Mimi nakaa nikishangaa. Deputy President alikuja Mombasa. Amesimama juu ya gari anatafuna ndizi na mahindi choma mheshimiwa Speaker. Kwanza alitupa takataka pale, alikuwa juu kama kuna watoto wetu ndio ufagia mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, pale juu ya gari Deputy President anazungumza akisema kuwa yule gavana atoe pesa za floods, wakati anajua 14 billion kutoka World Bank ambayo ni ya disaster management mheshimiwa Speaker zilikuwa kwa ofisi yake na aliziramba mheshimiwa Speaker. Alikuwa anajua 6 billion tuliweka hapa katika bajeti mheshimiwa Speaker hakuzileta Mombasa mheshimiwa Speaker. Yule ni kiongozi wa kugonganisha watu mheshimiwa Speaker. Na ndio maana anajiuliza kwa miaka miwili kampuni 22 mheshimiwa Speaker, hata mimi moja sina. Miaka miwili kampuni 22 na zote zina 5.7 billion ya mtoto, ya mke, ya nani, kisha bado unaenda kuchukua mali ya ndugu yako, unaacha mayatima, unaacha mjane, unamtesa, kisha utatuambia nini katika taifa la Kenya mheshimiwa Speaker? Mimi leo nasema ngatuliwe, nasema kwa kutesa mjane Gachagua must go, kwa kukula pesa za mahindi Gachagua must go, kwa kutesa ukabila na Kenya Gachagua must go. Asante.